lunga lunga inangara kusikila upande. Ulizeni mashetani. Na kama unataka kumanya chongo zibora. Ulizeni mashetani. Yudie ncha mache usisi anyunde. Ulizeni mashetani. SHI RKO Shakumedia. Ulio tufanyia ni mengi. Tunakupa mitano tena. Mambo ni namna hiyo ya sena, 24 dakika za katika kare baada ya saa 2 za mazacha, ishara kwamba mkoko unaendelea kubagalisa maluani awamu ya huyane na ya mwisho ndani ya mpango mzima wa Voroni ene humaza chamazo gaga ga siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi kikalani uwane mwaka 2022. Hero chokwambira kukala hundakala na mjeni wehu na bila shaka za dimakuja ya jakari ndani ya studio kwa mshio kwa mdosoka la mure. Undakana unapata kuendelea kuwasiliana nasi na kudima kushiriki kwenye masumuro gaga mwenga kwa mwenga. Okay. Karibu sana uzisikiro nyumbani haa radio kaya kitovu cho mwenga wapwanu kisikira kungine manyani photocopy. Asante. Ni haa hatundo mudzini. Kabisa. Swala ambalo limekuwa likiulizwa sana tuliposema kwamba tutamtafuta mheshimiwa Hatibu Mwashetani tuje tuzungumze naye. Wengi wamekuwa kisema kwamba kwa muda huu ambao umehudumu pale mheshimiwa Mwashetani, wengine wanasema hawajakuona, hawajaona miradi ambayo umefanya katika eneo bunge la Lunga Lunga. Haya ni ya kweli? Na ikiwa miradi imefanyika, ni ipi mheshimiwa Mwashetani, na unaweza kusema haya ndio ambayo nimefanya katika muhula wangu nikiwa kama mbunge wa Lunga Lunga? Na mimi najua kama kawaida huwa mwanadamu kila unachofanya atakwambia, yule ambaye hataki kuona hataona. Mm-hmm. Sisi tumeambiwa kata mpaka kwenye vitabu vyetu kuna watu ambao ukimwambia hatosikia. Mm-hmm. Viko vya kuona hatoona. Okay. Kwa hivyo kwanza kabisa ningependa kukuambia kuwa natoa shukrani sana kwa mwaliko huu kufika hapa Radio Kaya kwa mara ya kwanza. Karibu sana. Na vile vile namshukuru mama Dama kwa sababu nimesikia vile lafu yake anavyoipeleka nikakubali mimi mwenyewe kuwa anatosha kuwa kwenye mkutano huu. Pili, mimi natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa Ramadhani hii kwanza kwa tumefika katika siku za mwisho hizi za Ramadhani na Mwenyezi Mungu atuwezeshe ili tuweze kufungua ama kufika mwisho kwa salama. Mm-hmm. Na tukubalie saumu zetu zile ambazo tumefunga na yale yote tuliyomuomba Mwenyezi Mungu atukubalie. Mm-hmm. Mimi kwa kweli kutoka muda ambao nimechaguliwa kwanza na kabisa ningependa kutaja kuhusu miundo msingi. Okay. Miundo msingi ni barabara zile ambazo nimeweka. Mm-hmm. Katika constituencies zote ambazo ziko Kwale. No. Nafikiri Lunga Lunga ndio iliyopata barabara ambazo ni nyingi. Okay. Kilomita 120. Mm-hmm. Na nikikutajia nimezigawanya mara 4 kulingana na wodi zile ambazo niko nazo. Mm-hmm. Ukiangalia kwa wodi ya Kikoneni Pongwe. Mm-hmm. Nimegawanya nimeweka barabara nimeweka lami kuanzia Kanana. Mm-hmm. Kwenda mpaka Shimoni. Mm-hmm. Alafu katikati inatoka Kidimu inakuja mpaka Majoreni. Hiyo ni upande wa hii sehemu ambayo inaitwa Ponge Koneni ambayo ni wodi. Okay. Alafu ukichukua kuongezea pale katikati Majoreni unakwenda mpaka Kiwegu. Mm-hmm. Kiwegu unashikanisha barabara kutoka Lunga Lunga kwenda mpaka Vanga nimetia lami. Hiyo mm-hmm. ni barabara ya Vanga Ward. Mm-hmm. Ukitoka Vanga Ward ukija hapa Kenyaloma. Mm-hmm. Ambayo hiyo ni Zombo Ward sasa. Mm-hmm. Kenyaloma nimekunyoshia barabara kuanzia Kenyaloma inakwenda Vitangalaweni inakuja paka Menzamweni tamakizo. Okay. Inakuja Menzamweni. Mm-hmm. Unakata kona unakwenda Kiranze ukifika Kiranze pale mbele. Mm-hmm. Barabara imeganyika mara tatu. Mm-hmm. Inakutoa Maledi inakutoa Mwena na ile ambayo tumeianza sasa hivi tunaitia lami. Mm-hmm. Ni ya kukutoa Perani. Okay. Toka hapo Zombo sasa njoo Lunga Lunga ambayo ni Mwereni Ward. Mm-hmm. Nimetoa barabara kuanzia hapa paitwaje hapa barabarani hapa. Mm-hmm. Kutoka barabarani kwenda Kibaoni unakwenda mpaka Mwangulu barabara. Mm-hmm. Tumeitia lami. Okay. Sasa tunataka kutoa hiyo barabara kutoka pale Mwangulu. Mm-hmm. Iende mpaka mwisho ishikane na ile ambayo ni andavaya ya Kinango ili iwe ni barabara moja na ile ambayo inaleta paka Kwale. Okay. Pili kuna bridge ile ambayo tumeweka ile bridge ambayo imekuwa notorious kwa muda mrefu ya Machande. Mm-hmm. Imekuwa na shida katika miaka kama mitano. Mm-hmm. Ama sita. Mm-hmm. Ilipelekwa na maji lakini sasa hivi tulipata milioni 600 na tunavozungumza hiyo bridge inatengenezwa. Okay. Katika mipango yetu ya kesho. Mm-hmm. Tunatoa ile barabara ile bridge kikamilika ile barabara tutaiweka lami na itakuwa ni dual carriage. Okay. Lami kuanzia pale Milalani. Mm-hmm. Mwachande Kikoneni inatokezea na Mwangulu. Okay. Itakuwa ile loop tumekamilisha. Mm-hmm. Tuko katika mikakati yetu pia barabara ya kutoka Lunga Lunga town. Mm-hmm. Ile barabara ya kutoka Lunga Lunga town kwa sababu ya economic factor. Mm-hmm. Tunataka kuipanua. Okay. Sisi tuko boda. Mm-hmm. Tunataka kupanua sehemu yetu kwa ku create
sehemu ambayo itakuwa ni ya uchumi. Mm-hmm. Na tumetenga katika mipango yetu, tumetenga kuwa tuweke soko ya 680 million okay. pale boda Lungalunga ambayo itakuwa ina serve Tanzania, itakuwa ina serve watu wa Central. Hiyo barabara ninayokueleza ya kutoka Lungalunga town mm-hmm. inakwenda Marutwa, Kitsukwa, inapita inakwenda Godo, ikitoka Godo inakwenda mpaka mpakani, ikitoka mpakani inatokezea na Voi. Okay. Hiyo barabara sasa hivi tunaifungua ni barabara ya Kenha, tutaitia lami ili mali ambayo inatoka Voi, inatoka Central, maviazi mm-hmm. vitakuwa vinakuja vinaikwa pale kwenye soko lile kubwa ambalo litakuwa the biggest market in Eastern Central Africa. Wow. Ambao tutaijenga pale border point okay. ya Kenya na Tanzania. Yote kupitia kwa CDF ya Lungalunga. Sio kupitia kwa CDF. Okay. Ni mikakati ambayo strategic plans zile ambazo tumeweka kwa serikali yetu ya kesho. All right. Kwa sababu tutakuwa karibu na serikali ya Ruto mm-hmm. kumaanisha tukiwa karibu na serikali ya Ruto tutavuna mingi. Mm-hmm. Sasa hiyo ni miundo msingi. Okay. Sasa hivi sisi tumejenga shule zaidi ya 122. Okay. Kwanza kabisa katika ile bunge langu mm-hmm. shule 122. Mm-hmm. Hakuna shule katika kijiji chote ambao waweza kwenda Lungalunga ukaambiwa mheshimiwa mashetani hajajenga kitu. Okay. Kama hatujajenga madarasa mawili tumejenga lab. Okay. Kama hajajenga lab tumelenga vyo. Mm-hmm. Kama hajajenga vyo tumeweka madawati. Mm-hmm. Kama hajajenga madawati tumepeleka vitabu. Mm-hmm. Na sasa hivi katika plani yangu kutoka nichaguliwe mimi mm-hmm. katika miaka 9 sasa hivi mm-hmm. kila mwaka watoto wangu wa darasa la 8 wakiwa wanafanya mitihani na wapelekea chakula cha siku 3. Wow. Na hii ni mikakati ambayo naifanya ili watoto wetu wasitembee kwa mida mirefu kwa sababu sehemu zetu tunazokaa mm-hmm. ni sehemu kame alafu ni kubwa. Mm-hmm. Watoto wanatembea, wanakwenda nyumbani, wakifika nyumbani mm-hmm. hawezi kurudi tena shule wakati mm-hmm. atafanya mtihani mm-hmm. wakati ule ule ambao unatakikana. Sasa okay. tunawapatia chakula kwa siku 3 shule zote za Lungalunga mm-hmm. ili waweze kufanya mitihani yao kwa vizuri. Okay. Pili, uh-huh. kuna sasa self empowerment kupitia Mshetani Foundation. Mm-hmm. Tunapeana bursary. Sasa hivi we have 150 students ambao tunawalipia mm-hmm. full bursary mm-hmm. wale ambao wanatoka kwa needy mm-hmm. kwa needy families. Mm-hmm. Alafu pili, sisi wenyewe tuko na mikakati ya kufanya empowerment ya youth mm-hmm. wale ambao wako kwenye bodaboda, empowerment ya wale wananchi wenyewe mm-hmm. kina mama mm-hmm. na kina baba na vijana wale ambao wanasoma mm-hmm. kwanza kabisa tunapeana pikipiki mm-hmm. kama juzi siku 2-3 nilipeana pikipiki 60 60 kwa vijana wow. ambapo kulikuwa na raffle ya pikipiki 4 mm-hmm. wale ambao walikuja walibahatisha, kuna wengine walikwenda na pikipiki mm-hmm. kuna wale ambao wamekuwa na sisi wale ambao wameniomba mheshimiwa mimi na kuomba nisaidie na pikipiki na ni mtu ambaye ni mchangamfu ni mtu ambaye ukimwangalia kweli hana mm-hmm. sasa ukumtoa pale chini kumpandisha juu umpe kifaa ambacho ataweza kuvua nacho mm-hmm. Pili, tuko na miradi hili ya kusaidia kina mama, vikundi vya kina mama. Mm-hmm. Vikundi vya kina mama, kama kuna sehemu ambayo ina vikundi vya kina mama ni Kwale. Mm-hmm. Na Kwale ni katika sehemu ambayo ina lead kwa kina mama kujiwezesha kwa vikundi vao, kuwekeza kwa mwaka mzima, mm-hmm. ala kukupatiana ama kufanya pass kwa wenzake. Okay. Sisi mimi nimekuwa kipaumbele katika hivi vikundi mm-hmm. kuhakikisha kuwa nimefika pale. Na wachangia, na nikiwachangia si wachangii pesa za mzaa. Mm-hmm. Nikiwachangia mimi ni 50,000, mchango wangu ni 50,000 kwenda mbele. Okay. 30, 50 na nisipofika natumana, kama si 10 ni 20 kwa okay. sababu viko vingi. Uh-huh. Utakuta kwa weekend moja ama Jumamosi moja mm-hmm. Lungalunga peke yake utapata 17 vikundi groups hivyo. Vikundi vinavunja. Wow. Okay. Kwa hivyo tumekuwa tumejitahidi kuwasaidia hawa. Mbali na hivyo katika vijiji na hivi vikundi vingine tunavipatia tents na viti. Mm-hmm. Zile tents na viti wanaweza kukodisha, wakikodisha wanatengeneza pesa. Mm. Empowerment. Empowerment. Hiyo okay. ni empowerment ya kutoka Mashetani Foundation. Mm-hmm. Hata juzi tulipeana tents, sio kuwa ni kazi ambayo tulikuwa tumeianza jana. Mm-hmm. Ni kazi ambayo imekuepo, mm-hmm. tunapeana tent kwa vijiji na masufuria na sinia, sufuria mbili mbili zile brigade 160 liters mm-hmm. pamoja na sinia 50. Kila mm-hmm. group wanaotuomba ndivyo tunavyofanya. Okay. Bali na hivyo kuna mengine mengi yale ambayo ni madogo madogo mm-hmm. ya kuwa empowerment, direct empowerment. Mm-hmm. Mtu anakuja na kuambia mheshimiwa mimi nataka biashara, mm-hmm. unamsaidia ni shilingi 10,000, ni shilingi 5,000, ni shilingi 20,000 mm-hmm. ili aweze kufanya biashara zile. Kwa hivyo nimeshika mioyo ya wananchi wangu wa Lungalunga kiasi cha kuwa mimi sina wasiwasi ikifika wakati wa kura kwa sababu kwa kweli kwenye moyo wangu mimi najua kazi nimeifanya. Okay. Na Mwenyezi Mungu ananiona kazi nimeifanya. Okay. Na wananchi wa Lungalunga wale ambao wanapiga kura hawasemi okay. lakini sikuwa kura wataonesha ishara kuwa huyu ni kiongozi ambaye amewajibika. Okay. Hiyo ni area ambayo nimeweza kuifanya kwa representation ikiwa mashinani.
Okay. Na nafikiri Dama mheshimiwa ameeleza vizuri sana. Manake haya amekuwa kizungumzwa, unakumbuka katika mazungumzo yetu. Tutagusia mengine baadaye, lakini kulikuwa na swali hapa mheshimiwa Mashetani. Ramadhan Nyaya alikuwa anasema swali langu kwa mheshimiwa, je, alitumia mbinu gani kwa ugavi wa hizo pikipiki? Ukipeana kitu lazima utakuwa umeidentify mtu. Uwezi kupeana, uwezi kupeleka pikipiki ukawaambia mtu yote atakayokuja atapata. Pikipiki lazima kuwe na watu walikuomba, mheshimiwa nisaidie na pikipiki kabisa. Mheshimiwa nisaidie na mabati, mheshimiwa nisaidie na tenti, unampa kile anachotaka. Na kila siku hakuna siku utafanya kitu ambacho kila mmoja ataridhika. Lazima kutakuwa na maneno. Na mimi kwa kweli nimejitahidi kadri uwezo wangu, na ukweli campaigners wangu wengine wamepata na wengine si campaigners, kwa sababu kuna pikipiki mine tulizieka kwenye raffle. Na hiyo ni kazi ambayo nilikuwa nataka iangalie enda vipi. Next ile ambayo tumepanga mwaka tukifika December, tutakuwa na program kama hiyo hiyo. Lakini program hii tutaweka nusu nusu. Nusu itakuwa za campaigners na nusu itakuwa ni za wananchi. Nikileta pikipiki 40, 20 zitakuwa ni za campaigners, 20 zitakuwa zina wananchi. Tutaweka raffles ambazo yule mwananchi atakayechagua kulingana na wodi. Raffle yako ikichaguliwa, ikichukuliwa, ukipata unakuja kuchukua pikipiki. Juzi kuna watu walipata pikipiki ambao hawakujua. Walikuja pale wakajaribu bahati na wakapata pikipiki. Hakuna zuri kama wakati wa mitume wetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipingwa kwao. Mbali na hivyo, kuna Yesu kabla alisema tukifika asubuhi kuna wale ambao niko nao hapa watanigeuka, walimkana. Kwa hivyo ni mambo ya kawaida. Hauwezi kufanya jambo zuri ikawa kila mmoja atalikubali. Lazima kuna wengine watalikataa. Lakini wengi watakaolikubali ndio watatoa sauti. Na mimi imani yangu ni kuwa nimechapa kazi. Maneno lazima yaweko. Na mimi sina wasiwasi. Kama nimepoteza muda, wananchi wa Lunga Lunga wanajua hizo barabara za lami zimeingia vipi. Hayo mashule yameingia vipi. Hizi maternity ambayo nimejenga pale Mwena ilikuwa si responsibility yetu, ilikuwa ni kazi ya county, lakini tulijenga maternity, tukatia borehole, tukakamilisha, tukaimarisha ile dispensary ambayo iko pale Mwena. Mbali na hivyo, hiyo Mwena yenyewe tumepitisha barabara imekwenda paka Mwanguni. Kwa hivyo ni mengi ambayo yamefanyika ambayo mimi naamini kuwa sijakosea. Na naamini kuwa lolote ulilofanya zuri, mwananchi anataka kusaidiwa kabisa. Kuwa na mbinu ya kusaidiwa. Ikiwa wewe ni mgumu wa mfukoni pesa zako, basi ujue uwezi kumsaidia mwananchi wa Pwani. Na Kenya hii, kwa sababu system zetu hazijakamilika, health system haijakamilika, education system haijakamilika, services zile ambazo zinakuwa providers haijakamilika, lazima sisi kama viongozi tutumie mali zetu kusaidia wananchi wetu, kuwalipia school fees, kuwalipia pesa za bili za hospitali, kuhakikisha kuwa tumekwenda kuwasaidia kwenye mazishi, mambo kama hayo. Kwa hivyo ni mambo ambayo mimi najivunia na na imani nimefanya. Moni Port, mradi wa karibu bilioni 20. Uko katika eneo bunge lako mheshimiwa Mashetani. Mradi umefikia wapi na ni mradi ambao utanufaisha wakazi wa Lunga Lunga, wakazi wa Pwani, ama itakuwa ni miradi mingine tumewekeza pesa nyingi lakini hakutakuwa na natija katika huu mradi? Kwanza nataka kukuambia kitu kimoja, hakuna zuri ambalo lina maneno. Ile proposal ya ile project kuletwa pale ni mimi, I presented that proposal to the president of this republic who is Uhuru Muigai Kenyatta. In 2014 nilipeana ile proposal na mheshimiwa Uhuru Kenyatta akasema hii proposal tutaifuatia na tutaifanya. Luckily enough kuliletwa pesa round ya kwanza 2 billion. Zile 2 billion zilipoletwa kukawa na handshake. Handshake ilipokuja 2 billion ikatolewa ikapelekwa Kisauni. Nikapiga kelele nyingi. Piga kelele nyingi, hiyo kazi ikasukumwa. Sasa hivi as we are talking, contractor atakuwa identified wakati wote na ile project itaanza. Mimi najua kuna propaganda nyingi ambazo zinatembea kwa mheshimiwa Mashetani amechukua watu wake sijui wa Mombasa, mheshimiwa Mashetani ameandika amechukua watu sijui wa wapi, ameyapeleka training ili kuwatayarisha tayari ili mradi hiyo kazi ikianza wao waweze kuja kufanya hiyo kazi. Lakini mimi nakuuliza swali la kwanza ambazo naweza uliza mwananchi ama naweza uliza wale wanaoeneza propaganda, itakuwa vipi kiongozi ambao ni eneo lake yeye kila siku yatafuta kura, awe kila siku anaulizwa kuhusu job opportunities,
alafu lewe awe mjinga kiasi gani kuwa kuna nafasi zimetokea za kupeleka watu college apeleke watu wengine. Na kila siku mimi natumia pesa zangu mfukoni kusomesha watoto, natumia pesa ya serikali ya CDF kusomesha watoto, tunasaidia watu empowerment from our own pockets. Alafu leo kutokea opportunity niwe nitapeleka kwingine. Kwanza kabisa kulitokea nafasi 50. Okay. Letwa nafasi sio za training ya Kenya Ports Authority. Ama sio ya training ya port ya Shimoni. Training, wewe unavyojua wanaoandikwa kazi ni wale technically qualified, ama kama ni dockers wa form 4. Kama ni accountant, ni accountant. Sio lazima ukiwa utafanya kwenye shirika la bandari uwe umesomea specific skills. Kwanza wale waliopelekwa training ni watu wa safety. Walikuwa wanapelekwa training kwa sababu ya certificate, international certificate ya safety. Wakachukuliwa from, they were picked from the hizi zinaitwaje hizi easy beach management ninio BMU BMU beach management unit ya Mkwiru, Wasini, Shimoni, Vanga, Majoreni, walichaguliwa kutoka pale na wakapelekwa training huko huko. Walipopelekwa training, in fact mimi siku hiyo walikwenda training wakashindwa kulipa pesa za certificate zao. I paid 100,000 ili kuwalipia 100,000 ili wapate zile certificate. Okay. Na certificate zilipotolewa zilitolewa Shimoni. Sasa wale ambao walikuja kutoka mbali wapawe certificate, wangekubali wananchi wa Shimoni? Wale ambao walipelekwa training ni for the purposes of safety. Okay. Ilikuwa sio mambo mengine, safety certificates, kwa sababu wao ndo na operate kwenye barabara. Okay. Kuna wavuvi, kuna wale rescuers, kuna watu aina tofauti tofauti, kuna wale ambao wanapelekwa for pleasure, wanapelekwa kule Punguti, wanapelekwa kule Wasini kwenda kuangalia ile bodywork. Sasa wale operators lazima walikuwa wawe na certificates to be able to operate in the seas internationally. Okay. That is why they were taken for training. Okay. Na ile training uwezi, sasa wewe utakuja chukua hapa mtu wa radio kaya umpeleke training ya safety, itamsaidia nini? Haiwezi msaidia. Kwa hivyo ilikuwa si training ya port. Training ya bandari, watu wataandikwa, kama ni accountant ataandikwa awe amesomea mahesabu. Kama ni mtu wa clerk ataandikwa awe amefika kama form 4 ako na certificate fulani. Kama ni mahamali ama kama ni dockers ataandikwa kwa sababu yuko form 4, ama kama si form 4 darasa la 8 on agreement kuwa tutaka kuandika watu wa darasa la 8. Okay. Any skill ambayo itakuja baadaye kama pengine ya kuendesha haya magreda. Kuna vijana ambao tunapeleka driving kila siku. Okay. Juzi tulipeleka vijana 100, sasa hivi tuko na kupeleka vijana 100. Last year tumepeleka kama 250, tumepeleka driving, wengine tunawafanyia upgrade, sasa hivi wanafanya low loaders hizi kubwa kubwa. Kwa hivyo ni mikakati ambayo tunafanya sio kwa sababu ya mambo yote mengine, lakini kuhakikisha kuwa mwananchi wa Lungalunga amepata ile haki. Okay. Sababu ya kuleta port ni ku create job opportunities. Okay. Na sisi katika ile port tumesema katika mikakati yetu, kwanza kutakuwa ring fencing. Wale watakaoandikwa kwanza, asilimia 60% watatoka sehemu hii ya huko Kwale. Okay. Because ili ni shirika, 40% watatoka Lungalunga, 30% watatoka upande wa Kwale, alafu 30% itatoka Kenya. Okay. Kwa sababu ni shirika la serikali, sio kuwa ati ni likiwa liko huku basi lazima ni wananchi. Lakini kama serikali inafanya investment, ni kumaanisha kuna wengine ambao watatoka, lakini kutakuwa specifically and ring fencing kwa 40% itoke Lungalunga kulingana na rasilimali, alafu 30% itoke Kwale, alafu 30% itoke huko kwingine, kama vile vitu vingine vinafanyika. Okay. Alafu tuko na invitation ya investors ambao tayari wanakuja. Kuna kampuni ya kujenga maboti ya kutengeneza vyuma ambayo inakuja Shimoni. Kuna kampuni ya kutengeneza matairi ambayo inakuja Shimoni. Okay. Ushaona? Sasa kuna mipango ambayo kwa kweli Lungalunga ni katika eneo ambalo liko tajiri. Na katika miaka inayokuja kwa serikali yetu ya William Sarume Ruto ya UDA ama UDA, ni serikali ambayo italeta mabadiliko makubwa sana. Okay. Ndani ya Kwale na ndani ya Lungalunga. Okay. Kuna baadhi ya jumbe hapa naona zinadondoka. Voroni Enehu, Mgala Muweni lakini haki yake mpeni. Kwa kweli mheshimiwa Mashetani, maendeleo tunayaona. Ni mama Amina huyu kutoka Kilimangodo. Asante. Hamjambo hapo studio, mjombake Zinyao Dudu, Mwamvula ama Jumaa Walikoni. Mimi nimetembea sana Lungalunga na nampa pongezi mheshimiwa ila swala sugu Kwale ni ardhi na elimu na njaa. Je, amejipangaje na haya maswala sugu katika kaunti ya Kwale na ubunge la Lungalunga?
katika swala la njaa. Mm-hmm. Njaa kweli kulingana na huu wakati tumekuweko, tumekuwa na corona, alafu ukame umekithiri sana. Mm-hmm. Mikakati ambayo ile ambayo tumeiweka, kwa sababu mikakati yote ukiipanga lazima kuna resources. Hizi resources haziwezi kuja tu hivi hivi kupitia kwa CDF. Mm-hmm. Resources lazima kuwe na network ya baina wewe, county na national government. Mm-hmm. Na other non-governmental organizations through the government itself. Yes. Ikiwa serikali itakuwa ni serikali ambayo tumeitengeneza wenyewe, mm-hmm, imani yangu ni kuwa ikiwa governor atatoka kwa serikali ambao ni ya UDA, mm-hmm, mbunge atatoka kwa serikali ambao ni ya UDA, MCA atatoka kwa serikali ambao ni ya UDA, mm-hmm, alafu serikali yenyewe iwe ni ya UDA ya governor ya Ruto, yeah, ni kumaanisha urafiki wetu na Ruto. Kwanza sisi tayari tushakaa tukamueleza, mm-hmm, la kwanza ni soko, la pili tuko na dam tatu ambao ni multipurpose dams ambazo zitakana zijengwe ndani ya Lungalunga. Wow. Lile soko likiwekwa na ile barabara tukiifungua, mm-hmm, tutakuwa tayari tumeinua uchumi kwa sababu tutahakikisha mazao mingi yanayotoka kuuzwa pale, mm-hmm, ni mazao ambayo tutakuwa tumecreate wale vijana kutoka ile bottom up, ile pesa ambayo tutakuwa tunaileta mashinani, mm-hmm, we will be having 120 million ambayo itasaidia watu kuweza kufanya biashara. Okay. Mtu ukimpatia 100 million kule kwetu, alafu umpatie mbinu ya kuleta fanya irrigation, mbinu ya kuwa source ya maji kwa karibu, avute mvutie pipe paka kwenye shamba, tutapata mazao mengi. Kwa hivyo bottom up inamaanisha ile pesa 120 million kila ambaye atakuwa ana biashara ya kufanya, haswa hiyo ambayo tutakuwa tumeitap, mm-hmm, ya agriculture, mm-hmm, na mvuvi, mm-hmm, tutakuwa na soko ya kuuza mali yote hii. Okay. Tukiwa na soko tayari we would have created almost 2500 jobs zile ambazo zilikuwa hakuna. Okay. Hii itapunguza njaa. Mm-hmm. Hii itaongeza taxes zile ambazo tulipa kwenye county, mm-hmm, na national government. Mm-hmm. Kwa hivyo uchumi tutakuwa tumeuenua kwa kiwango fulani. Okay. Na tukizungumzia hilo swala la ardhi. Swala la ardhi ni swala ambalo lina utata sasa hivi. Mm-hmm. Kwa sababu ukiangalia mimi nimekuwa kipaumbele sana kuzuia mashamba sichukuliwe. Na unakaa katika kamati ya ardhi mheshimiwa? Nilikuwa nakaa katika kamati. Ulikuwa unakaa? Nilingolewa kwa sababu ya association na naibu rais. Rais. Kwa hivyo okay, ni mambo ambayo ni ya kawaida. Okay. Kwa sababu siasa ni maslahi. Okay. Wewe ikiwa maslahi yako utapatikana ile sehemu ambayo uko, basi afadhali uende huko huko. Okay. Nilikuwa huko. Uh-huh. Na kwa kweli kama kiwanja cha Wasini, uh-huh, mimi ndo likikomboa. Wasini ilikuwa imechukuliwa na walikuwa wamevamiwa ondolewe. Uh-huh. Kiwanja cha Kiwambale, uh-huh, mimi ndo likikomboa. Uh-huh. Kuna bwenyenye mmoja ambaye alikuwa na title deed fake, mm-hmm, ile ilikuwa ni freehold, ilikuwa, mm-hmm, ni leasehold. Okay. Baadaye mtu akazuka na title deed yake ya leasehold, mm-hmm, ya freehold, mm-hmm, ikawa haiwezekani. Tukaipeleka bunge, nilipoipeleka bunge ika last parliament, tukaipeleka bunge, mm-hmm, sasa hivi kuna mikakati ya kuweka pesa ili ile shamba iganywe wananchi. Okay. Zile title deeds za Wasini ambazo zilitolewa, waziri mwenyewe alikuja kwenye bunge akasema zile title deed bado zina exist kwa sababu kuna injunction na court order. Mm-hmm. Injunction ni ile ambayo ya kukubalisha mawazo kukuambia hichi usifanye. Court order ni kile ambacho inakuambia fanya hivi. Mm-hmm. Ushaona? Mm-hmm. Injunction ni kama stay. Yes. Court order ni kupa direction kuwafanya hivi. Okay. Ile court order ina expire after 12 years. Mm-hmm. Injunction ina expire after 12 months. Mm-hmm. So the court order that was issued, mm-hmm, expired 20 years ago. Okay. Kwa hivyo ilikuwa haiwezi kuwa executed. Ndio, mm-hmm, maana tukachukua hiyo tukaipeleka mbele, alafu ile judgment ilitoka ilikuwa ambiguous. Mm-hmm. Ile judgment ilikuwa hailengi wananchi kikweli kweli kwa sababu serikali ilikuwa ishatoa title deeds, mm-hmm, na zile title deeds watu waliokwenda kupetition, mm-hmm, ni mtu mmoja ambaye alishtaki watu wawili. Okay. Title deeds zilikuwa ni za watu 72. Mm-hmm. Huwezi kusema zile mbili judgment ilitoka imalize wale 72. Mm-hmm. So those were the technical points ambazo ziliua, ndio maana ikasemekana kwa title deeds ambazo ziko vile vile. Okay. Kuna shamba lile la pale kwa Muhindi pale, mm-hmm, kwa Parabat, mm-hmm, lile ni shamba ambalo lease ile expire, mm-hmm, na kulingana na sheria, mm-hmm, huwezi sasa hivi kulingana kutoka county government zingie, mm-hmm, ama kutoka hii new dispensation ya the law that we have, the current law of 2010. Okay. Haiwezekani wewe upatiwe lease, renewal of lease, mm-hmm, mpaka county government itoe authority. Okay. Consent county government iseme okay fine we agree, mm-hmm, kuwa jamaa ongezewe lease. Okay. That never happened. Okay. Kulikuwa na resolution ambayo iliingiwa na county council iliyotoka, mm-hmm, ambayo ilikuwa inasema how shamba ilitakane gawanya, lakini haikufuatwa. Okay. Ndio maana nikaipeleka bunge. So
ni vitu ambavyo nimevifanya na ni vitu ambavyo navitetea. Ukija kwa swala la shamba ya Kiskol, lile ni shamba ambalo sio mimi niliopeana. Ni shamba lilipeanwa wakati Ramisi ilipotoka, ikaja Kiskol, serikali ikatransfer all the liabilities and shares from Ramisi to Kiskol. Wakapatiwa ekari 15,000. Katika ekari 15,000, hizi ekari kuna zingine ulipata 7,000. 7,000 wakawa hajapata. Target yao ilikuwa to be able to supply their factory with raw material. They needed about 15,000 acres. Wao wakawa wana 7,000 acres. Haya mashamba mengine yakawa tayari yamekuwa manifested na inhabitant wananchi. Ndio mimi nikaingia kama mjumbe. Sikutaka kuingia kwenye vyombo vya habari, kusimama kwenye mabaraza kupiga kelele, because hata ukapiga kelele, watu wana title deed watakuja kuwatoa watu wako na nguvu, alafu baadaye useme mimi nilijaribu lakini havikufanyika. So what I did, I went for negotiation. Nikakaa na mwenye Kiskol, tukakaa na Ministry of Finance, tukakaa na Ministry of Land. Tukasema katika zile area ambazo wananchi tayari wameshajenga ma township, kama mfano Kidimu, kama mfano Pongwe, kama mfano Kiranze, wale watengewe ile sehemu. Tukatengewa sehemu, ile sehemu wananchi wametengewa ni yao na watagawanyiwa ili wapatiwe title. Sehemu zingine wenyewe walikuwa wana title. Mimi si ninayetengeza sheria. Mimi siwezi kukupa shamba. Mimi siwezi kukuambia ile shamba si lako kama una title. Utachukua court order, utakwenda chukua polisi, utai execute. So ku reduce ile impact ya watu wangu kuumia, tuka negotiate na tumepawa land zaidi ya ekari 1,200. From 7,000 tumepata 1,200 hectares ya shamba. Ambapo katika hiyo tumetenga 120 acres kujenga Center of Excellence. Ambapo tayari hiyo Center of Excellence ishaikewa milioni 200. Center of Excellence kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary na university. 120, under 120 acres iko pale Kanana. So we have identified social amenities, we have identified the towns, we have identified where Kisco could go and start planting their all right. Asante sana. Wacha tuingie dukani tena kisha tutarudi. Lakini kumbuka msikilizaji, ni wakati wako na mzuri sana. Salamu, unaongea na Kanyalo Kindi. Karibu sana Kanyalo. Mzuri baba, ajisikiaje? Amina, nashukuru. Nashukuru. Baba, nakupongeza kwa kazi yako nzuri. Asante sana ndugu. Ndani ya kile tumepata madarasa yako kwa manne. Asante. Tumechimba kisima hapo. Okay. Nimechimba kisima kwa fadhili, nimepata wafadhili nikachimba kisima kizuri. Tukajenga msikiti hapo. Katika masuala ya siasa, Mheshimiwa Mwashetani, nataka tumalizie na mambo ya kisiasa. Kwanza ulikuwa unapigania kiti cha governor, tukasikia yalififia hivyo. Kuliendaje? Mimi initially nilitaka kusimama governor. Okay. Na nilipokuwa nataka kusimama governor, nilikuwa tayari nisha set plan na nilikuwa tayari nisha ingia ground. Okay. Lakini sasa kuna mazungumzo, kuna consensus. Mkiwa timu moja, lazima muwe mkizungumza mnaelewana. Nikaitwa na naibu wa rais akaniambia, mheshimiwa, mimi I need a team. Mimi nahitaji timu ambayo tumekuwa nao pamoja. Sisi tushuke chini tumsupporti mama Achani ili tukamilishe hii line yetu. Na mimi ni mtoto msikizifu. Sio lazima nipate mimi. Hata Achani akiongoza Kwale County, ataisongeza mbele kutoka pale ilipo. Kwa hivyo imani yangu ni kuwa ingekuwa ni mwingine kama si Achani, nisingekubali. Lakini kwa sababu ni Achani, kazi anaielewa, kazi anaiona, imani yangu ni kuwa pale ilipo ataisongeza zaidi. Kwa sababu kitu ambacho mimi naweza kikusifu ni kuwa Governor Mvurya katika magavana wote amekuwa muoga ya kuiba pesa mwananchi wa Kwale. Na huyu mama, unaona uchafu wa mwanamume kwa uchafu wa mwanamke, mwanamume ni mara 10. Na uzuri ambao utakuwa ni wa mwanamke wa mwanamume kwa mwanamke ni mara 10. Kumaanisha huyu mama kwa uoga wa kuwa pesa zetu zitalindwa, atakuwa mara 10 zaidi ya Mvurya. Hiyo ni moja. Dakika moja, unamwambiaje yule ambaye anakusikiza hivi kutoka county, kutoka eneo bunge la Lungalunga kweli? Asante. Mimi namwambia kuwa kwanza nashukuru kwa kunipa vipindi viwili kuweza kuwahudumia. Na bado kazi ipo. Nataka niendeleze ile kazi, kwa sababu nimeona yale niliyoanza ni mingi mazuri.
na hiyo serikali inayokuja ya William Samoei Ruto ambaye atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ni mmoja katika wale ametoka kwenye familia ndogo, familia maskini. Leo tutapata nafasi ya kuwa na rais ambaye anaweza jua kule chini kuko vipi. Na naomba kila laheri katika wale waliofunga na wajalie, naombea sikukuu njema, Mwenyezi Mungu atuwezeshe tumalize salama, tufungue salama. Amin. Na yale yote tuliomba, tuliofanya Mwenyezi Mungu ayakubalie. Amin. Na pia vile vile nawashukuru wananchi wa Lungalunga na nawaambia kuwa mimi ni mjumbe wenu, nawapenda na kuna mengi ambayo nitawafanyia, tumepanga Mungu akitupa umri katika huo muhula ambao mtanipatia tena. Naomba kura zenu kwa hakika ili niweze kuendelesha hii kazi vizuri. Na vile vile naomba kura ya Mama Achani ambaye ni governor wetu. Okay. Na vile vile naomba kura ya rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto. Aha. Kama nilivyoeleza, tumepanga mikakati mingi, tukipata yeye, tukipata mama na mimi nikiwa pale, hii kazi itasongea vizuri ili tuweze kukamilisha mazuri yetu ambayo tumeyapangia. Asante. Ushindi wako ni mapema. Ahadi zako ni za kweli, natujali, tumechoka na matapeli. Wendo natupa morali, Lungalunga haiwezi kufeli. Chini yako mashetani, wengangari chuma chareli. Hauna mpinzani, hospitali maternity, na shule hadi security, imetimia mikakati. Mashetani we, tunakutaka bado. Umejenga barabara, wasiki na mama umesaidia. Umejenga mashule imara, vijijini umeme umewafikia. Kwereni waji, bongwa waji, Lungalunga, Lungalunga, UDA, bonge ni mwenga pamwe.